zinakupatia ushindi dhidi ya adui zako dashi. Kuna mtu wako vizuri kuandika, tunasonga mbele. Rehema za Mungu zinakulinda kutoka kwa adui wote na kukulinda na adui wote. Rehema za Mungu zinakulinda kutoka katika adui zote wanazopanga katika sehemu zozote. Rehema za Mungu zitakuwa juu zako, juu ya maisha yako, na rehema ya Mungu ndiye naye kulinda wewe. So that rehema za Mungu zinavyokuwa juu yako, zinabadilisha mipango zote ambazo zimepangwa kinyume cha wewe. Na ndio ndio swali nimesikiza ushuhuda kutoka mwanzo mpaka mwisho. Watu wanahitaji rehema za Mungu, ili rehema za Mungu zikaweze kuwainua, rehema za Mungu zikaweze kuwabeba, rehema za Mungu zikawapitisha vita ambazo wanapitia na changamoto wanazopitia. Unahitaji kuomba Mungu aachilie rehema zake zikae juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini rehema za Mungu zinapokosekana juu ya maisha ya mtu, kitu cha kwanza tunakosa ni ulinzi, tunakosa afya, tunakosa amani. Tunahitaji rehema za Mungu zikae juu yako, ili sote tukawe na ulinzi, ukaweze kutunzwa, ukaweze kuhifadhiwa, ukaweze kuwa salama katika jina la Yesu. Sasa unakuta kwamba watu wengi hawataki kuja kanisani, wakati ambapo unakuta kwamba mtumishi wa Mungu ninafundisha, ninahubiri, ninang'ang'ana kuhakikisha kwamba watu wanajenga sote waelewe mwaka wa rehema watafanyaje ili watembee katika rehema. Watatembeaje katika rehema ili wakaweze kufanikiwa. Unahitaji rehema za Mungu ili zikakupigania kutokana vita katika adui zako, ukaweza kushinda zile changamoto zote zinazopita juu yako. Haleluya. Is Isaiah chapter 54 verse 17. Kama umefika tafadhali. Isaiah 54 54. Mstari wa 15. Saba. 17. Tasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Hakuna silaha yoyote itakayopangwa juu ama kinyume chako itakayofanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa kosa. Hakuna ulimi wowote utakayeinuka juu yako kwa ajili ya kuhukumu, utahukumiwa mwenye makosa. Sio unakuta kwamba usiombe kutunzwa. Omba rehema za Mungu zikae juu ya maisha yako. Wakati rehema za Mungu zinakaa juu yako, hakuna silaha yoyote iliyoundwa kinyume chako itakayofanikiwa ama itakayokuzuia ama itakayofanikiwa kukudhuru ama kufanya jambo lolote. Kile kitu ambacho unahitaji ni rehema za Mungu. Mtu wa Mungu, usiombe Mungu ya kwamba Mungu anahitaji kufanikiwa sana. Omba Mungu aachilie rehema zake zikae juu ya maisha yako. Rehema za Mungu zinakupatia kile kitu ambacho hauna. Rehema za Mungu zitakupa ulinzi. Hakuna silaha iliyoundwa kinyume cha familia yako itakayofanikiwa, kwa sababu rehema za Mungu zimekaa juu yako, na Mungu ameachilia rehema, na Mungu amekurehemu. Wakati Mungu anakurehemu, mipango yako yote itaweza kufanikiwa kwa sababu ya rehema za Mungu zilizo juu yako. Na hakuna ulimi ulionenwa kinyume cha maisha yako utakao laani juu yake utakayofanikiwa. Rehema ndiyo inayoondoa laana. Rehema inaondoa nisuisi. Rehema inaondoa vikwazo. Rehema inakusimamisha. Rehema inakujenga. Rehema inakupa nafasi tena ya wewe kung'aa. Rehema inakupa nafasi ya kuonekana. Rehema inakupa nafasi ya kuishi. Waliotekwa na mitego wakatekwa na mifupa katika kuwa na maisha, na wale wanaoisha tamu katika mwili wanahitaji rehema za Mungu. Rehema ya Mungu ikae juu yako, watainuliwa kwa lazima, watafanikiwa kwa lazima, na watoto wetu wataweza kuenda katika jina la Yesu kwa sababu ya rehema za Mungu. Inua mkono wako kulia, ambia Baba, achilia rehema juu yangu. Mwaka 2026 inahitaji rehema yako ikaweze kunibeba, ikaweze kunifanikisha. Sitaugua, sitagonjeka, sitafika, kwa sababu kila silaha iliyoundwa kinyume changu haitafanikiwa. Itemie kwako kwa jina la Yesu.
Haleluya. Rehema za Mungu zinapokuwa juu ya maisha ya kila mtu. Mtu wa Mungu, watu wanaweza jipanga juu yako. Watu wanaweza panga matokeo. Watu wanaweza panga vita. Watu wanaweza panga njama. Lakini rehema inakunyenyua, inakutoa katika ile matatizo. Rehema inakunyenyua, inakupeleka mahali panafaa. Mwaka 2026 ni mwaka ambao tunatembea kwa rehema za Mungu. Ni mwaka ambao rehema zimezidi. Ni mwaka ambao tunafanya vitu extraordinary kulingana zaidi kwa sababu ya Jehova. Mwaka 2026 rehema za Mungu zinapokuwa juu yako, ile akili uliyokuwa nayo mwaka jana si akili unaingia nayo 2026. Rehema zinapozidi, akili inaongezeka, ufahamu unaongezeka, na kila jambo linainuliwa. Sema ndio kwa jina la Yesu. Ufanikiwe mtoto wa baba, inuliwe mtoto wa hopo. Hautasoelewa, hakuna mchawi wala mganga atakaye kuroga. Unabeba rehema ya Jehova. Ule mama yako, ule baba yako, ule dada yako, ule ndugu yako, ule ambaye amepangiwa kufa, rehema za Mungu zimeondoka kwa hiyo mauti. Sema upe uzima na afya. Sema ndio. Haleluya. Rehema za Mungu zinapokuwa juu ya maisha ya kila mtu, hai kidogo. Rehema za Mungu zinapokuwa kwa maisha ya mtu, unakuta ya kwamba kuna vitu vitafanyika, lakini wewe utakuwa ni mwenye kushinda. Kuna vitu vitafanyika, lakini unakuta ya kwamba rehema za Mungu zitakuondoa. Rehema za Mungu zitakuondoa katika ile changamoto ambayo unapitia. Wale watu wote laini atangaza, wote walio wagonjwa, wote wanaougua, rehema ya Mungu watafuta masaha. Achilie hai, achilie afya, achilie uzima. Hawataogoa. Rehema ya Jehova wapokee uponyaji kila mahali walipo. Uponyaji wa lazima kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Rehema za Mungu zinaharibu mipango za adui yako. Rehema za Mungu zinavunja kila silaha. Rehema za Mungu zinavunja kila vizuizi. Rehema za Mungu zinavunja mipaka. Rehema ya Mungu inapokuwa juu yako, mipaka zote ambazo wamepanga juu yako itakatika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu si ati wewe ni mwema, lakini Jehova ameachilia rehema imekaa juu ya maisha yako. Walioona wewe ni bure hawatakuona bure. Rehema ya Mungu inakuinua. Waliopanga aibu yako hawataona hii aibu. Rehema ya Mungu itakunyanyua, ikusimamishe tena katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Rehema ya Mungu. Namba 7. Rehema zinabadilisha mipango mibaya juu ya maisha yako. Rehema za Mungu zinabadilisha mipango mibaya juu ya maisha yako. Kuna watu wameweka mipango kwa ajili ya mwaka huu, ili wakuangaishe, ili wakutese, ili wakufanye tewe walivyopanga. Wamepangia mama yako, wamepangia ndugu yako, wamepanga kwa biashara yako, wameingia kwa mikakati, watu walioingia kwa siri. Lakini leo rehema ya Mungu inabadilisha hizo mipango zote walizopanga juu ya maisha yako. Sema ndio. Ndio. Wewe unielewi. Na hakuna siku ndio nielewa. Hakuna mtu ananielewa. Na hakuna siku ndio nielewa. Labda Mungu alete watu wengine watanielewa. Lakini hii hamnielewi. Hebu muulize mtu kweli, utakuja kuelewa kweli kila ambacho anazungumzia. Muulize mtu, mtikize tu, muulize by the way, unaelewa kile kile huyu mtumishi anazungumzia? Watu hawashindi vita kwa sababu wanajua kupigana. Watu wanashinda vita kwa sababu ya rehema za Mungu ziko juu ya maisha yao. Watu wanashinda vikwazo kwa sababu ya rehema za Mungu zimewapenda. Mwezi Januari sitaomba Mungu anipe gari, sitaomba Mungu anipe pesa, nimeomba Mungu anipe rehema zake zikae juu ya maisha yangu. Ninapofanya huduma hii, rehema za Mungu zikae juu yangu. Haleluya. Namba 7 nimesema rehema zinabadilisha mipango mibaya juu ya maisha yako, kwa kuwa baraka
kwako, anabadilisha na inakuwa baraka juu ya maisha yako. Rehema za Mungu zinabadilisha mipango zote. Na leo ninatangaza ni mipango gani ambayo umepanga juu ya maisha yako. Chochote ambacho wamepanga, wakati ambapo unakuta watu wanatoa ushuhuda, inakuwa ni ushuhuda wa machozi, wamenyang'anywa simu zao, watu wamemaliza vitu zao. Inahitaji rehema ya Mungu ikaingia kule kuzimu, mahali ambapo vitu vimewekwa, ichukuliwe na iregeshwe. Mtu wa Mungu, acha nikwambie, ukiona mwenda simu anatembea sokoni hapa tunakuwa mwenda simu, ni watu walifunga kwanza anga access ya bila kusaidiwa, wakatoa rehema za Mungu juu yake. Sasa akabaki bankrupt, ndipo akawa mwenda simu. Nazungumza na wewe, ukiona ile life imefika kivingine, before kuta kwamba wachukue kile ambacho wanataka kuchukua kwako, lazima wa make sure kwamba wamedili na wewe. Nikasoma andike ikaniambia, mwizi akiingia kwa nyumba akitaka kuiba kwa maandiko, lazima make sure kwamba mtu mwenye ako ndani ni mwenye nguvu, lazima amshike kwanza, amnase na amfunge kwa kamba, ndipo sasa aweze kuiba. Soma andiko vizuri proper. Maisha ambayo unaishi hii leo ni kwa sababu uliwezwa. Lakini sasa shida, uko na akili ya kwamba nikienda kanisani nataka niende Pastor Chris anione. Sina haja kukuona. Yesu asifiwe. Usinione Pastor Chris kama ambaye sijui nini. Mimi ni binadamu, tunakula zima kama wewe. Ile sukuma unakulanga pia mimi nakula. Haleluya. Lakini kile kitu tunatafuta ni rehema za Mungu zikae juu yangu. Huenda hata wewe ukuli sukuma. Si wengine mko hapo mko na paka fridge yangu iliharibika. Ukija kwangu utaikuta nimeweka hapo nje, nimewekelea mbao. Haleluya. Yaani mimi sina cha kuweka kwa fridge. Lakini nashukuru Mungu niko na rehema zake. Haleluya. Siwezi nikafungua fridge nikasema nataka kitu baridi. Haleluya. Lakini niko na fridge ya mbinguni ambayo imebeba rehema, naweza kuifungua. Haleluya. Niko na fridge ambayo ni ya mbinguni, naweza kuifungua. Na hii fridge ya mbinguni, acha nikwambie Pastor Chris, si cha hii enda tunaenda scanning ya tumbo, scanning ya mwili. Yesu alisikani na akamaliza. Yesu alisikani na nikamaliza. Na mimi kitu kimoja najua uwezo wa Yesu alio nao. Ndio dadi sio ukiona na ubiri without fear. Hakuna mtu yote anaweza niambia kitu. Ninaogopa yule anayeua mwili na roho peke yake. Na mimi leo hii sina pesa zangu. Niko na pesa za huduma peke yake. Sina kitu yenye naweza ita kwa jina langu mimi. Hata watoto nilimpatia Yesu, shughulikia. Haleluya. Afadhali wewe uko na kitu chako. Mimi sina. Mimi kila ambacho najua niko na Yesu ako ndani yangu. Wakati watu mnahesabu pesa yenu iko na pesa, mimi yangu hata especially sijui iko na fulilisa. Na I'm okay. Amen. Kwa sababu nilifuliliza nikifanyia kazi ya Mungu. Kuna kitu ilikuwa ya emergency. So ilibidi nikafuliliza. Haleluya. Lakini wewe uko na pesa iko kwa account. Peta hiyo. Haleluya. Lakini katika ufalme wa Mungu, I'm better than you. Kwa sababu gani? Rehema za Mungu zinakaa juu ya maisha yako. Ukiangalia Waitamula amesema amefunga ndio maana ako mtaifu. Kutoka Wednesday tuko na maombi. Na tumeamua ya kwamba hatukunywi, nataka tumtafute Yesu. Na tuko hapa. Asubuhi imefika saa 4 usiku nikapigiwa simu nikaambiwa kesho narauka mali sitabeba vyombo, sasa itabidi utafute mtu. Nimerauka mimi mwenyewe. Nikabeba vyombo. Uitao nikujali. Na niko hapa kwa sababu ya rehema za Mungu. Tumebeba vyombo na huyu safi mbaya sana. Na huyu Andoni. Mpaka Andoni akasema, hao washirika wasiponipatia pesa kidogo, hata Mungu hawalaani. Asubuhi kabisa ameongea. Mungu afanye hawalaani. Alisema, hii kazi si mchezo. Hii si mchezo hii. Na wasipotoa Mungu hawalaani. Na nikasema kweli. Kwa sababu ukiangalia penye hizi vyombo zinaenda na penye zinatoka. Hii speaker nikikupa wewe upepo huwezi ibeba. Nikasema kweli, anasema ukweli. Na unajua aliongea hivyo nikakumbuka acha kunywa chai. Na unajua watu wenye msemo chai. Haki Mungu asiponiangalia, Mungu hawalaani. Nikasema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, acha nikwambie rehema za Mungu zinavyokaa juu ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unakaa chini mpaka unajiuliza kweli mimi ni nani? Na nahitaji kufanya nini? Nashangaa sana kuona minister wa gospel. Tunakuja kanisani saa 4, saa 5. Kweli mwaka huu. Are you serious? Are you serious? Na unataka rehema za Mungu zikubebe? Kabisa? Are you serious? Mimi natamani nipate mtu wa kunipumzisha. At least mtu ashike microphone. Apromote maombi hapa pia mimi nipumue nifanye kitu kingine. Usiku kucha nimekesha kwa maombi. Lakini ikifika kwa ibada nakosa mtu. Bado mimi mwenyewe ning'ang'ana. Rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Rehema za Mungu. Tusome andiko. Genesis 45 verse 4 to 8 chap. Mwanzo 45 mstari wa 4 hadi 8. Mwanzo ya Genesis watu wa Kisungu ya 45 mstari wa 4 hadi 8. Yusufu akawaambia ndugu zake. Yusufu akawa ananena na ndugu zake. Karibuni kwangu. Karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu. Ndugu yenu ambaye mlimuuza kwenda Misri. Mimi ni ndugu yenu mliyenikataa, mliyeniuza. Mtu wa Mungu saa hii, omba Mungu akupe rehema. Kuna watu umezaliwa nao, yaani hata hawataki kujua unaishi ama huko ama huko. Wale hawajai. Unapitia hali ngumu wakati uko na brothers sisters wako na heavy life. Unajua kitu inaitwa heavy life. Maisha mazuri lakini hawezi kukuangalia wewe. Haleluya. Maisha yao iko kwa kia na inasonga. Yako iko free, mtu unatafuta kia bado. Haleluya. Yusufu anawaambia ni mimi ndugu yenu mliyeniuza. Kwa sababu Mungu, imagine, usifikirie Yusufu alimuuza, walimsahau vile wamekusahau wewe. Kuna mtu hapa anazungumza naye, kuna watu wamemsahau. Aya, wacha mandugu zako. Kuna watu uliwasupport ukaamua ya kwamba mpaka ile pesa ilikuwa kwa account ukasema kweli huyu rafiki yangu akukua shida, wacha nimuokoe, na akakuzika. Ushawahi kutana watu kama wewe? Sasa hivi ukipiga simu yako achukui. Haleluya. Akikuona anapanga ujanja, wewe nitakupigia simu, nitakimbia mahali kidogo nitakupigia simu. Na hakuna mahali unakimbia, yani ile tu atoke mbele yako. Hebu tuendelee. Mstari wa 5. Basi sasa usihuzunike. Usikia? Tingisa yeye mtu mwambie basi sasa usihuzunike. Singisa yeye mwambie sasa usihuzunike. Tingisa yeye. Mwambie usihuzunike. Basi sasa usihuzunike. Mwambie tu basi sasa usihuzunike. Sasa wacha mimi nimekataa kusema. Elizabeth, basi sasa usihuzunike kwa yule mama mkwe, usihuzunike. Kwa kuniuza huku. Msihuzunike kwa kuniuza na kunitupa. Ambie walionitupa wasihuzunike. Maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Watu wa Mungu hauko hapa by mistake. Uko hapa kwa sababu ya kuhifadhi maisha ya watu. Because that is why waliamua kukutoa ili ukaweze kufanyika mtu. Mama hita siku moja akaniambia, walimwambia sasa wewe umeacha kanisa yako ambayo kanisa imekuwa siku mingi. Wewe sasa umepotea huko. Wewe urudi nyumbani. Akamwambia sasa bwana, fanyeni hivi. Kama rekodi yenu ya kanisa ndio mnaona shida, weka X nitoe. Lakini Mungu bado niko na yeye. Mstari wa 6. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi. Na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Haleluya. Hiyo ni miaka 7. Ambia mtu kuna miaka 7 inakuja ukame. Si kuna watu wamekutupa. Kuna miaka 7 ya ukame inakuja. Na si tafadhali sinakuja. Na hii miaka 7 ya ukame haikuji kwa ajili yako. Wale waliokukataa. Wale waliokukataa. Wale waliokuteza. Wale waliokudhihaki. Wale wanaokuchekelea. Miaka 7 zinakuja na si za kulima
na si za kusikizwa. Haleluya. Amina. Mzosi imebadilika, imerudi kwako. Anafuta simu, wewe vipi? Wazee huku tunaumia. Mwambie mimi nilipita hapo. Vumilia. Mstari wa 7. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi. Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhia masazo katika nchi. Hatuko hapa by mistake. Mimi naamini ya kwamba hata nilipokuja kwa hii mlima, afadhali nyinyi Mungu awabariki. Umesimama nao. Kuna watu walinitupa. Na ukutana nao wako na story mingi. Sababu mingi. Wakukupigia simu nafikia wanakusalamia, wanakupigia simu za kejeli. Na unazijua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe niambie kama sasa hivi unayekupigia simu akuulize. For example. Bwana Yesu asifiwe. Niliangalia kwa mtandao siku kuona mkifanya anniversary. Kwa nini mwaka huu mkifanya anniversary? Anakuuliza nini? Hapo kufanya anniversary. Yaani yeye ndiye anakuanga ndio that's why inafanyikanga. So kwa maana mimi si kwenda wao kufanya anniversary. Haleluya. Na wamesahau ya kwamba tulikula maandazi hapa mpaka tukaacha. Nilikuwa hapa taarifa tukakula maandazi mpaka zingine. Nikifika nyumbani nikauliza ndio ilikuwa na maandazi mingi. Mbona hapo nyumbani hakuna maandazi? Mimi niuliza. Ni wao kubeba. Na mimi niuliza maandazi imekuwa mingi. Mbona hapa nyumbani hakuna maandazi? Kwa sababu nilikuwa nataka hii boma ikuwe na maandazi. Haleluya. Sikupewa sababu ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee. Na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Na kuwaokoa nyinyi kwa wokovu mkuu. Baba, acha nikwambie. Wanakuita wewe Freemason. Lakini wewe ndiye Mungu amekutuma kwa waokoe wao. Usiangalie maumivu yao. Utawaokoa. Utawawezesha. Utawasimamisha. Walikuwa na mipango mibaya, lakini Mungu akawa na mpango mzuri. Ndio that is why watakula kutoka kwako. Mstari wa 8. Basi ninyi mlionipeleka huko ila Mungu. Naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Sio nyinyi. Hakuna mtu mwenye aliandikia mtu barua ya kwamba anaenda Mombasa. Wao walikufanyia vituko nyumbani, wakakutesa, ukapitia maisha magumu, kaamua acha niende Mombasa. Mungu akakwambia mwanangu, niko na wewe. That is why uko hapa. Salamia mtu, mwambie please don't cry. Mwambie usilie tena. Mwambie Bwana anashughulikia hatima yako. Na Mungu wa upendo, wa mapendo anafanya jambo la kusudi. Nataka uandike hivi, mwelekeo wa rehema za Mungu. Kama wewe ni wa kuandika, mwelekeo wa rehema za Mungu. Na hizo vitu zote tangia mlipoanza. Omba sana, omba sana, omba sana, omba sana. Ili Mungu mwaka huu rehema zake zikakufanye ukawe mtu. Katika ile nimesema mwelekeo wa rehema za Mungu. Sasa tunaendelea sasa. Sijui utaanza wani ama nini, sio utaenda mwenyewe. Rehema ya Mungu haitegemei uwezo na mbinu zetu, bali neema ya Mungu. Rehema za Mungu haitegemei uwezo na mbinu zetu, bali neema ya Mungu. Rehema ya Mungu haitegemei uwezo ulio nao, haitegemei ufahamu ulio nao, haitegemei ujuzi ulio nao, bali neema ya Mungu inayokaa ndani yako kupitia kwa rehema inakutoa. Unasikia usemi amen, kwa sababu yani bado kuelewa kwako hujaelewa kila ambacho nazungumza. Lakini ungeelewa. Wajua kuna kitu yenye watu wengi hawajajua kanisani. Kusema amen, mnoko. Hebu wapatie tafsiri katika picha halisi. Kusema amen inamaanisha nini? Lakini sasa wewe tunasema iwe hivyo, alafu sasa wewe kimya. Na unatamani rehema ya Mungu iko mbele. Nimesema vizuri, rehema haitegemei uwezo. Wewe ambao unategemea uwezo ulio nao, haitegemei uwezo. Wewe ambao unategemea elimu, haitegemei elimu. Wewe ambao unategemea nguvu zako, haitegemei, haijali nguvu ulizo nazo. Wewe ambao una ujuzi unajua kuzungumza, haitegemei hiyo. Wewe ambao una akili ya kutafuta, never ever, haiwezi.
Haleluya. Amen. Haifanyi nini? Haiwezi. Haiwezi. Waebrania chapter 4 verse 16. Lakini neema inapokaa juu yako inasalisha, neema inaongezeka, na neema inapoongezeka inakutoa kile kitu ambacho watu wamekupima na measurement. Kuna watu wako na tabia za kiujinga na upumbavu ya kupima measurement za wenzao. Sijui kama ushaona watu kama hao. Ati wewe ule fulani ati mnoko alifanyaje? Ile mnoko yule mmoja mwenyewe namjua. Mnoko hawezi. Wanapenda kupima na mpumbavu anayepima measurement za watu. Yeye mwenyewe ni hasa kabisa zero, totally nothing. Hata si zero, totally Nothing. ndiye anapima maisha ya watu. Kutoka asubuhi saa 12 mahali mshene iko, yeye ndiye ako pale kupima mshene na midomo za watu. Na watu wanatengeneza maili. Yeye ndio sasa unakuta mate iko kwa masikio. Mama yake nani? Umesikia kwa hii nyumba? Leo kimelipuka. Leo sikale kama mama kanajifanyanga. Leo kamepungutwa kamepika nduru. Ulikuwa unafanya nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu mnoko mimi na mnoko tumeona mengi. Siku nyingine mwingine akakucha akaniambia, huyu mnoko mwache. Mtu alipika nduru nikashangaa. Sasa tunaona hii. Aliekelea mtu ngumi mpaka mtu akapika nduru. Na wewe ulikuwa wapi? Na mtu mwenye anazungumza hivyo. Tuko na nyumba kama 6 ndio afike kwa mnoko. Kama si wanga ni nani? Haleluya. Nikauliza mnoko, kwani siku hizi vipi bwana? Akaniambia pia aingie kama nataka. Pia yafanye? Maandiko yanasema aje? Waebrania 4 mstari wa 16. Basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi tukikaribia kiti cha rehema, tukaribie katika ujasiri. Ambia tori kazinya haikuhusu, achana naye. Usitafute upelelezi zaidi. Hii ilikuwa ni mambo ya wazee na imepita. Haleluya. Au vipi mnoko? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaribia kiti cha rehema, tukaribie kwa ujasiri, ili tukapewe rehema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Ama ndivyo nimesemaje? Tusikaribie kiti cha rehema kwa hivi. Rehema ya Mungu, Ezekiel, leo rehema inapokuangukia juu yako, hakuna mtu anaweza ondoa. Ni rehema Mungu ameachilia ndani yako, itakutoa tu. Mambo itafanyika. Wachana hao watu hao. Kwanza mwaka huu nimesema, ukiwa mtoto wa Hope and Restoration, ukitaka kujua mambo mengi, jana nilikuwa nafundisha kina mzee Spencer na huyu mzee wangu huyu. Ukienda mahali, uwe ni kazini, uwe ni kwa plot, mahali popote unakaa, fungua masikio, sikiza sana. Lakini hii weka super cool. Usiwe watu watakuona wewe ni mpumbavu. Watakusoma mpaka unakuta kwamba unajua udhaifu wako. Usiwe msungumzaji sana. Kwa msikizaji sana. Watu wengi hata hao mapastors wenye wanajifanyia kama prophet manabii. Si hadi anajifanyia nabii kwa sababu ameona, hakuna kitu ameona, wengi hawaoni. Lakini ukifunguka tu kianza kuongea, anajua kwamba huyu ako na hii shida, huyu anapitia shida kwa ndoa, huyu anaoa kwa familia maskini, huyu anapitia hii. Ndio anakuambia, "Mama, lakini naona umeteseka sana." Pastor, wacha tu. Mwanaweza asifiwe. Kwa sababu ulifunguka sana. Ukitaka kumweza pastor wenye wanajifanyanga hawa manabii hawa, nenda tu ukao mwambie pastor, niko na shida. Na shida niko nayo, nataka uniambie shida inatokana na nini? Akia Mungu kama hata kuletea chupa ya mafuta vile waliletea mnoko, utashangaa. Atakumiminia chupa ya mafuta ile, utaamini. Hakuna kitu atakachokuambia. Lakini kipindi unafungua tu kinywa ukianza kuzungumza, ashajua. Ndio anakwambia, dada, unaona pale kwa 40, kwenu hakuna 40. Na wewe tunawaambia ni ukweli. Ile kitu inakuwa shida. Unaona ukienda kwenu kwa boma, hii barabara hii sasa ukifika kwa gate, kuna kanjia kingine kametokesea hapa kenye si main kwa gate. Hakuna boma inainanga kanjia ka kichochoro, hakuna ziko.
Yaani nakwambia kale kanjia kale waliweka kitu pale ndio dadi Swahili waliwamaliza kupitia kwa kale kanjia. Hakunanga njia. Nenda kule nyumbani kule Western. Mama hii hata kule kwako. Kando na hiyo gate yenye ulipiga picha ukanionyesha. Kuna kichochoro mpaka ingine inaingia. Lazima. Haiwezi kosekana. Haleluya. Sasa ikwambia tunasema na ni kweli kabisa. Ndio kumbe kule mama nani alipitia pale. Sasa yule mama ndiye anaomaliza kabisa. Wewe ukitoka hapo unasema mama Retemta, mama Retemta. Bwana Yesu asifiwe. Amekukosanisha. Kuwa na ufahamu. Haleluya. Unaona ukiingia kwa nyumba hivi, pale juu hapo kwa mlango hapo. Hapo kwa mlango kuna kitu liziko, lazima hiyo kitu lazima itolewe. Hiyo kitu ndio inaomaliza. Ndio ukiingia hivi unasikia unaumwa na kichwa. Kwenda nani ambaye asiye na nyumba, kwani kwa nyumba wewe. Ona ufahamu. Mwambie mtu acha unansense bwana. Ambie acha unansense. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mkristo umeokoka, okoka na usimame. Na kama kuna mtu anakutingiza, tingiza yeye kwa maombi mpaka yaachie kwamba wewe uko. Amen. Amen. Rehema ya Mungu